Yo, sa like leo Mabantu wamefanya ngoma inajita leo actually. Na the song is really nice kitu ya kwanza. So michangamkia people kwenye TikTok na nini. Minataka tucheki like yo song inaendaje. Wewe personally niambie unafilaje kuhusu yo song. Cause mina feel Mabantu ni artist wengine wakali sana kutoka Tanzania. Na mimi na respect. Yeah, though I'm from Kenya. Yeah. So like bila poteza wakati, tuna tuone nini walikuwa kufanya kwa challenge, niambie nini wasa wamependa challenge, you know, talk to me. Twende. Nilikuwa single ilalo niko na baby. Nishali swaga mpaka chozi nikajaza debe. Manze, sumateki, nilikuwa single, lakini leo niko na baby. Like unajua like, relationship imekuwa ni kitu ngumu, hata si wote tunajua actually. So like Mabantu wanaimbanga tu kutia ukweli, mimi naweza sema hivyo personally on my point of view. Unajua like cause ingoma inaweza kuwa inaingililia mzee fulani, yana feel actually this is totally trash, but mimi kwangu it's a yes. Wewe niambie wewe una feel aje, tuendelee. Tena na bembelezwa na dekezwa dede. Hatimaye leo. Alafu unachegie ude mwenye amefanya hii challenge actually. Amefanya ma challenges mwa bundi ma migro very fast kwenye TikTok, like ukicheki account zake saizi kwa on top. Hata wewe fanyanga ma challenge, ukicheki ngome yote na unapata nao mara mbili tatu kwa kwenye TikTok. Try, ujaribu tu, actually ujue duwe bahati yako. So nachekia diye, ana nini tu, like nuna face reaction di ana deal nao sana. Tuendelea. Tumewaka dange be, Amina. Wakileta leta ma pepo, fire. Wakitaka kwa jane. Hiyo nimekuwa challenge yetu, fika pale hivyo kwenye TikTok, ziangalia actually ziko mobwe, angalia nye unaweza copy mse, you do you, na kupromise, itakuendea fiti, see you next time, bye.